ya foto haishi kurabata umerudisachi mwisho umedata mlengo na mtoto majukumu umeyapata maisha ya mtoto malengo umefuta una hata toto shida ulizopitia Mashauzi ya foto kaishi kula bata umeruzi tachi mwisho umedata mlengo na mtoto majukumu umeyapata maisha ya mtoto malengo umefuta una hata ndoto shida ulizopitia maneno ya mkato washikaja na kuteta umaskini hizo unawaza kwetu kuja na changamoto unaunguza japokuwa hawaji yote ni mapito usomaji na kupiga jiji kuja na changamoto unaunguza kuwa wati yote ni mapito usomaki unakupiga kiki utalikomesha kwa kujoro umekuro kito spesho juwa tamitumbo tanunguro kito nyakema haimanishu because eleni na mipuri basi umebaku because kama sito kuwa shajitunza matanuzi meo kito kuwa basi juwa unabididi kijua kuzubaba basi juwa kuzitua kijono umekomaa sababu unakifua uja na changa mbucho unaunguza kwa kuwa wati Teni mapito uso makini na kupiga kiki uja na changa moto unaunguza japokuwa waki asante sana ebana anaitwa Alex Bono.